the anti-stock theft unit after a number of stolen cattle were found in the homestead of one of the suspects in Ndeiya, Kiambu County. Three suspected cattle rustlers have been apprehended by officers from the anti-stock theft unit, whereby the cattle were found in a homestead in Ndeiya, Kiambu County. Residents of Ndeoni have expressed their rage, saying that these cases have been rampant in the area. Washukiwa watatu ndio wanaendelea kuhojiwa ili watupe report vile hii wizi imekuwa ikiendelea katika geti kutoka Getithia na hapa kwetu Ndeoni. Ng'ombe zangu ziliweza kuibiwa na tukazifuata na watu wa kijiji. Na wakati tumesifuata kutoka Getithia pahali panaitwa Manyoni, tumevuka kwa msitu imetuleta mpaka Ndeoni Ndeiya. Na hapo ndio tumekuta wale zimeingizwa kwa boma ya mtu mmoja, yule ni mmoja wa wale washukiwa, na tukakuta ng'ombe zingine ziliibiwa mbele ya hiyo yangu zikakutwa kwa hiyo boma. Tukakuta ng'ombe nyingi huko. Hizo ng'ombe hatujui ni za nani, lakini zetu ya neighbor na ya mke mwenzangu iliyeibiwa mwezi wa saba tumeipata.